Majina ni Walter. Sawa, asante sana Bwana Speaker. Sababu ya time, wacha niongee mambo mawili ndio tufanye nini, ndio tuende nyumbani. Sasa mimi niko hapa leo kama mtu wa serikali UDA na kutoka kitambo mpaka saa hii. Leo nimeshangaa mahali niko, watu wa ODM mnaimba William Ruto. Hapo uliza hao. Nimeshangaa sana. Lakini mimi nataka niwaonye saa hii mapema. Musije kuimba Ruto hapa, ikifika next year muanze kumutusi tena. Na mnaona, mnafikiria mnajua kitu ninaongea. Ninasema hivi, leo usikuje hapa unaimba Ruto. Ikifika next year ukuje hapa kumtuzi, haki ya Mungu nitakupeleka nyumbani. Chochote kinafanyika, mnajua kuwa tuko na competition ya AU. Na ile ni competition, yeyote anaweza shinda. Sasa kwa matokeo yoyote yale, mtu asikuje hapa kulaumu William Ruto. Mimi nawahoji mapema. Kwa sababu gani? Hello. Mimi nashangaa ndugu zangu. Machina ambayo mlikuwa mnaita huyu Ruto kutoka hapo nyuma mabaya sana. Leo hii Ruto amekuwa msafi kama bamba, mnamsifu. Mimi nawakosoa. Mtu ukuje wewe kama ni mwanaume hapa. Next year February unatuzi Ruto, tutaonana na wewe. Kwa sababu gani? Ruto ameng'ang'ana na mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Amemwambia aenda kiti ya AU. Na acha muambia kuwa yeye ndiye atapiga kura ama atapiga. Sasa matokeo yoyote yale, mtu asikuje kulaumu William Ruto hapa. Kwa nini unatutishia? Nikisema kitu kingine. Nasikia watu wanasema eti Ruto nani atafanya nini? Ati atamshinda 2027. Bwana, sisi ndio tuko na serikali. Na serikali yetu ni UDA. Nawaambia hivi for free. Ruto mpaka 2032. Sasa imeisha. Na Ruto akuwe na ODM asikuwe nayo. Ruto ni mpaka 2032. Nikimalizia, Bwana Rigathi Gachagua, mimi nakuambia for free, umeimbichiwa. Sisi kama wa Kenya hatuna la kufanya, tunakuonea huruma. Wembe ni ule ule. Hii serikali ya Ruto itafanyia wa wengine hivyo hivyo kama wewe. Tutafukuza hawa venye tumeimbichi Gachagua, ndio tutaimbichi serikali ya ODM kutoka kwa serikali. Kwa sababu gani? Mimi nasema bila uoga. Serikali ya Ruto ni muongo. Ruto ni mkweli. Ruto ni mambo mbili. Anasema ukweli na anasema uongo. Sahi anajua anataka watu wamsaidie 2027. Ndio sababu anafanya nini? Anawaleta karibu karibu. Waje ashindwe wane venye atawatema nyinyi ODM. Waje ashindwe. Na mimi ndo namwambia rais for free. Kwa hii bunge la Jakaranda hakuna mtu akatetea wewe kama mimi. Hao wengine tu ni mtoma hapa hot air. Anakuita kesho. Sasa hii walikuwa wanakutuzi. Kando wana kuita wasi wewe una wazazi. Sasa hii wanajua wewe ni mtu wa ajabu sana. Na Ruto, mimi nataka nikuhakishie. Mimi kama mtu wako hapa, mtu yeyote ya ODM akileta kinyokonyoko nitadili na yeye hapo hapo. Nikimalizia tena, wa Kenya, hakuna mtu ambaye anatengeneza hii serikali kama William Ruto. Saa hii unga tunanua kwa very cheap. Maisha iko sawa. Mpaka ODM saa hii nasema maisha iko sawa. Mkikumbuka nyuma, walikuwa wanalia bei ya unga ilikuwa juu. Sasa watu wa ODM, nikimalizia for free. ODM, mimi kama mtu wa UDA, mimi ndio nitasaidia William Ruto kuwafukuza kwa serikali mkileta uchinga. Na ninawaonya kwa mwisho, chochote kitafanyikia Raila Amolo Odinga, niziwaone mkituzi Ruto. Haki ya Mungu tutaonana na nyinyi. Asante sana.